Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Muko na furaha. Leo tuko na Kogi ngwenda Gideon Moi. Kobu ni ndege. Kogeri mbare ta bike sire tos ne mimo na street. Awa baba ati mbare ni nisia. Tegi ya go tuta rango. Unge manera sasa tuone. Haya. Abi ngoma. Achana na hii. Yo jijigai. Papi. Asante. Kwa majina inaitwa Aaron Cheruiyot ama Kiptoo.